Leo usiku tumekuwa na shida kubwa sana. Sababu tumeamka asubuhi tukapata ile mali tunauza yote imebebwa na imeenda. Na hatujua hatuko tunajua imeenda wapi, basi kuulizia tukaambiwa ni kaje wamesukua. Tumekuwa na hofu mingi sana sababu mali mingi imeharibika pale. Wengi wetu tunauza mpaka chakula, wengi wetu tunauza manguo, wengi wetu tunauza vitu zingine, zote tumekuja tumekataa kwa mtaro wa sewage. Zimeenda wakibeba usiku waliharibu kila kitu. Kwa hivyo zile tumepata hapa ni vibada peke yake. Hiyo mali nyingine ile mingi ilikuwa ishapotea. Hawa watu unasikia wameafektiwa, saa ingine wanakuwa na stoko ya 1000. Hata mtu anaenda asubuhi ananua stoko yake ya 500. Auza hiyo siku, kesho hana namna. Kwa hivyo akiuza hiyo siku yake imeenda. Kwa hivyo kile kidogo tumebakisha pale ni kitu kidogo sana ya kusurvive. Wanaishi hiyo siku na dakika hiyo. Dakika hiyo ingine hana chochote. Kwa hivyo tungeomba sisi county government na hawa watu enforcement itujali sana na iangalie, hii ni wakati ya corona. Kila mtu anataka space, kila mtu anataka maji, kila mtu anataka kile kingine. Wasituharasi saa hii. Saa hii wakituharasi sisi tunakufa, sisi tunatoka kwa namna. Tukikaa kwa nyumba tunaanza. Na kwa mfano sasa leo asubuhi tumepata mambo zingine zimetokea huko. Sababu hao vijana kukosa kazi ya kufanya, wameanza kukufugua manhole, wanaiba paisi, wanaiba kile kingine. Sababu hawana namna. Watushikirie wasichana wetu wasikue makahaba, wala sija vijana wetu wasikue wezi. Sababu most of these people ni young people. Wametoka college, wametoka shule, hawana namna, wazee hawawezi. Nimeamshwa na wachuuzi wa soko, watu karibu 400 ambao vitu zao ziliamkiwa usiku na askari kanjo, wakabeba mali yao, wakaribu mali zao, wakibomoa soko. Wengine ambao walikuwa na stock katika mwezi wa corona, ukienda huko kwa mitaro ya kanjo kumejaa machungwa, kumejaa mandizi, kumejaa maharagwe, kumejaa mahindi, wakaribu mali yao, wakabeba mali yao wakaileta hapa kwa revenue offices, na wakaniambia nikuje niwatetee kwa sababu hawajui kwa sababu gani ambaye kanjo ilichukulia hiyo hatua ya kuja kubeba mali yao. Nikakuja nikasikiza pande ya kanjo na nikamwambia sisi kama county government kazi yetu sio kufuruga wale watu ambao wanafanya biashara. Ukiangalia wakati kama huu ni wakati wa corona, watu wako hapa, mtu stock yake ni ya 3000 na hiyo ndiyo yako nayo mbele na nyuma. Wakati umekuja ukamwagia chini, umesema huyo mtu arudi nyumbani ama aanze kuja kutusumbua akituambia tumfanyie harambee. Ile jambo ambayo walifanya usiku, mimi kama mheshimiwa hapa, mimi kwangu nimesema hiyo ni unyama, kwa sababu huwezi kuja kumwaga chakula ama kumwaga mali ya watu ambao ni mahasila ambao wanajitafutia. Kwa hivyo mimi ningeambia uongozi ambao uko kwa soko ikishikana na county government na kanjo na enforcement, waachane na watu wa Kirimari ambao wanafanya biashara. Hii Kirimari, hii town si ya mama ya mtu, hii town si ya mtu. Sisi wote tumekuja hapa kujitafutia. Kila mtu hapa alitoka kwake nyumbani kwenye anaishi akakuja kuchimba. Hii ni shamba la mawe, hii si shamba la mtu. Kwa hivyo wakati mtu amekuja kufanya biashara hapa anakuta mali yake imeharibiwa na mtu ama watu ambao walikaa chini usiku wakapanga mkutano ya kuharibu mahasla, hiyo sitakubali. Hii sio wakati wa kusumbua watu. Watu wako na machozi kwa roho. Corona imetuvuruga kutoka March mpaka wa leo. Mpaka wa leo watu wanaenda na magoti kwa sababu wajui waanzie wapi ama wamalizie wapi. Mpaka wa leo kuna watu wanarara kama wajaasha taa kwao ama wajakura. Lakini mwanaume hakuja akafanya mkutano usiku apange vile atakuja kufuruga wachuuzi na wakulima wadogo. Mimi kama mheshimiwa hapa, mimi sitakubali na sitakaa chini mimi nisifu mambo mabaya ambayo inafanyika hapa.